Hallo meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu Burudika, eine Unterhaltungssendung, die die besten und aktuellsten Musikhits aus Kenia, Uganda und Tansania präsentiert. Ich bin Carol Kay und heute zu Gast. Ich habe 3 starke Männer aus Tansania und es geht um Swahili Festival. Dear ladies and gentlemen, thank you so much for joining us on another edition of Burudika featuring the best and the latest of East African music. And today I have guests in the studio. I have 3 handsome young men with me in the studio, and we will be talking briefly about a Swahili Festival. Popote mulipo watazamaji wapendwa, karibuni katika kipindi kinachowaletea burudani kutoka Afrika ya Mashariki. Leo tuna wageni studioni, karibuni sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kutukaribisha. Karibu. And we shall start with your introduction, Manuuh. We start with you. Hello, I am Manuuh Swai from Swahili Records. Mimi ni Manuuh Swai kutoka Swahili Record. Ni muandaaji wa tamasha hili la Swahili Cultural Festival. Karibuni sana. Ich bin Manuuh aus Swahili Records und ich bin ein Organizer von Swahili-Kultur Fest. Okay. And the next person, utajitambulisha tafadhali. Okay. So what's the best? Kiswahili sio? Hamna shida. Ase mimi ni Msafiri Zawose, ni mwanamuziki wa kimataifa natokea Tanzania, ambaye anatumia ara za asili za Kitanzania, za Kiafrika katika kuunda au kutengeneza, kufuse muziki, na nimekuwa nikifanya kwa miaka mingi sana na nimezunguka dunia nzima toka nikiwa mdogo mpaka sasa. Kwa hiyo mara hii niko hapa Ujerumani kwa ajili ya Swahili Festival, kwa ajili ya kuipeleka Kiswahili mbele zaidi. Asante, karibu sana. Ndio. Naitwa Maalim Nash, natokea Dar es Salaam, Tanzania, nawakilisha utamaduni wa hip hop, lakini pia kwa kutumia zaidi lugha ya Kiswahili ambamo nimejikita humo zaidi, na tupo hapa nchini Ujerumani katika jiji la Hamburg kwa ajili ya kuweza kumpa nguvu na kuhakikisha kwamba katika Swahili Cultural Festival basi Uswahili na Waswahili wenyewe tunaburudika kwa kiasi kikubwa. Karibuni sana. Asante sana. Meine Damen und Herren, Msafiri und MC Nash sind Künstler aus Tansania. Die sind extra nach Deutschland gekommen und wegen die Swahili Cultural Festival. Und das Festival ist von Manuuh als Veranstalter vorbereitet. Würde ich das so sagen, oder? Ja. Okay. Und warum feiern wir Swahili Festival? Wir feiern Swahili Festival, weil es gibt kein Swahili-Kultur Festival in Deutschland und in Hamburg, das ich kenne. Und ich komme aus Tansania. Ich bin in Deutschland seit 15, 17 Jahren. So, ich habe Home vermisst. So. Okay, Heimat vermisst, okay. Und für mich es ist witzig, richtig Swahili-Kultur in Deutschland und in Hamburg präsentiert. Okay. In the best way that ich kann. Okay. So, ladies and gentlemen, Manuuh is from Tanzania. He's been here for about 15 years. And he says he misses his home and misses the culture. And therefore, they have decided to celebrate the Swahili culture and therefore the Swahili Festival. And like I said, Msafiri, together with MC Nash, they are extra from Tanzania. They have come all the way to come and help us celebrate this festival. It is a pleasure. I also come from East Africa. And like you know, Burudika is an entertainment program that features Kenya, Uganda, and Tanzania. And we have a common language, Swahili, which is also a national language in the 3 countries. And therefore, we have that language that unites us. And therefore, that is why I am very, very interested in knowing more about this Swahili festival. And of course, celebrating it with you. So, Manuuh, I come back to you. Yes. Swahili Records. No. When did it start? Swahili Records started in 2002 as Arusha Musiklabel.com. So that was the first website from Arusha, which was
representing Arusha music, culture, arts, where to go, where you can get entertainment. And since 2007, when I moved to Germany, I continue working and being in touch with my people and my city. But when I went back in 2012 and tried to work things and to establish a center there, I noticed that Arusha is too small, and I'm not there for a long time. So I needed to let it be done by people who are in Arusha, but the bigger picture should be Swahili as a culture. Okay. And there is where Swahili Records has changed from Arusha Music to Swahili Records. Okay, you said it started in which year? 2001, 2002. Okay, at that time you were in Arusha. Yes, I was a student in Arusha. Okay. So wie gesagt, Manuuh hat Swahili Records in Arusha angefangen als Arusha Records. Das Arusha war in Musik. Arusha Musik. Und das war in 2012. Und zwei, okay. 2002 hat er angefangen und dann ist er nach Deutschland gekommen und nach einer kurzen Zeit wieder zurück nach Tansania gegangen und gemerkt, dass das läuft nicht, wie er eigentlich wollte. Und das konnte nur besser gemacht werden mit den Leuten, die dort sind. Und hat er dann was hier angefangen. Und der Name hat sich auch geändert auf Swahili Records. Yeah. Thank you very much. And now I go back to Msafiri. Msafiri, sasa narudi kwako. Utielezee ulianza vipi? Nitasema sanaa ama muziki nitahitaji? Yote sawa. Okay. Ulianzaje? Ilikuwaje ndio kaanza sanaa? Kifupi mimi ni kwanza nimekulia katika familia ya muziki. Baba yangu, babu yangu walikuwa ni mwanamuziki. Na baba yangu ni anatokea katikati ya Tanzania, ambao ni Dodoma. Lakini pia tunaishi kwenye pwani ya Tanzania, kwenye kando kando ya pwani, Bagamoyo. Bagamoyo ni East Africa Cultural Music Center. Okay. Kwa hiyo baba yangu mimi alikuwa ni mwalimu wa chuo cha muziki cha Bagamoyo. Okay. Ambacho ni Afrika Mashariki nzima. Ilikuwa iko pale na yeye ndio mwanzilishi wa kile chuo wakati wa uhai wa rais wa kwanza wa Tanzania, Julius Nyerere. Kwa hiyo wao ndio walisimikwa pale Bagamoyo. Yeye ndio alikuwa manju akiongoza kile kikundi cha taifa kwanza wakati kiko Dar es Salaam. Lakini baadaye rais Nyerere akaamua kutengeneza ule taratibu baada ya kikundi cha taifa, akaamua kuanzisha kama organization ndogo ambayo ilihamia Bagamoyo kwa miaka 80, ambayo baba yangu ambaye ni Hukwe Ubi Zawose akiwa kama ni kiongozi wa lile kundi, na baadaye akaungana na wenzake kwa ajili ya kufungua kile chuo cha sanaa cha Bagamoyo ambacho kilikuwa kinajumuisha wasanii mbalimbali Afrika Mashariki na dunia pia. Kwa hiyo katika ukuaji wangu nimekuwa kwenye familia. Kwa hiyo mzee akiwa akirudi nyumbani anapiga muziki wa asili, na miaka ya nyuma kulikuwa hakuna Instagram, hakuna TV. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ya kucheza. Sisi pale Bagamoyo kila nyumba unasikia muziki unalia. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu ya michezo yetu, tunaangalia watu wanacheza na sisi tunaigiza, tunafanya sarakasi. Lakini pia wakati tunasoma shule ya msingi haikuwa mbali na kile chuo. Kwa hiyo wakati kwa darasani muda mwingine unasikia milindimo ya sauti, unasikia gunning zile za Kiafrika. Kwa hiyo katika ukuaji umenijenga kifikra, umenijenga pia kimapenzi. Lakini pia kwa sababu kulikuwa na tamasha kubwa linafanyika pale Bagamoyo la kimataifa. Kwa hiyo kulikuwa na mataifa mengi duniani yanakuja. Kwa hiyo imesaidia kupata ile influence na kunijenga. Na katika ukuaji wangu sababu nyumbani baba yetu alikuwa pia na shule ambayo tumejifunza, ametufundisha namna kuimba, namna kucheza, namna pia utengenezaji wa ala za muziki wa asili ambazo ni malimba, zeze, ndono, njuga pamoja na vivaro pia. Kwa hiyo nimekuwa katika hayo mazingira nikiwa mdogo na mpaka kufikia umri wa miaka 12 nikajikuta nimemaster. Kwa hiyo nikaanza kufanya ziara na familia Japani, Amerika, sehemu nyingi Asia, Amerika na sehemu nyingine ya Europe pia. Nilikuwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza kupiga nikiwa kwenye familia na pia kufanya records nyingi sana za kiulimwengu na kushiriki matamasha makubwa sana kama Real Records. Kwa sababu pia baba yangu baadaye akajiunga baada ya kustaafu kwenye miaka 92 akajiunga na chama
cha Reward Records ambao kipo Uingereza cha Peter Gabriel kwenye ile tamasha la Womadi. Alikuwa kama ni mwanachama akiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo kila mwaka alikuwa akialikwa. Kwa hiyo sisi pia ilitusaidia kwa upande mwingine, au mimi ilinisaidia kwa upande mwingine kwenda kwenye ngazi ya kimataifa na kuweza kujifunza na kukutana na watu tofauti ya stage watu wengi. Kwa hiyo imenikuza sana na pia imenisaidia kupata mitazamo mingi na kuninspire kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo katika maisha yangu miaka 10 mpaka 20 nimekuwa nikifanya kazi sana familia na nimekuwa tukisafiri na familia ambayo dada, kaka, mama, shangazi, mjomba na majirani. Kwa hiyo ni kama familia nzima tulikuwa tuko pale na jamii nyingine. Kwa hiyo yale maisha nimekulia. Kwa hiyo mpaka kuja miaka 90 baada ya utandawazi kuongezeka kidogo, mambo mengi kama yamebadilika na kwenye mwaka 2000 hivi na 3 kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kama amemchukua mzee. Kwa hiyo kwa sababu ile familia tulikuwa tunaishi kama watu 100. Kwa hiyo ilikuwa kama ni ukoo au ilikuwa ni kijiji. Tulikuwa tunaishi pale na kwa sababu yeye ndo alikuwa akiongoza. Kwa hiyo maisha kidogo yakawa yamesimama kwa ajili ya kuweza kutengeneza utaratibu mpya. Na kwa sababu kulikuwa na wajomba, walikuwa na familia tofauti, kwa hiyo kila mtu akaanza kutengeneza maisha mengine ambayo kidogo nje ya muziki. Kwa hiyo sasa ule ukaribu wa muziki upo tayari kwenye damu, lakini maisha mengine yakawa yanaendelea kwa kidogo tumegawana pale. Kwa hiyo katika kuendelea na muziki, kwa sababu pia dunia inabadilika na mimi ni dynamic musician, nimejifunza vitu vingine vipya, labda kwanza darasani na kuweza kujifunza labda muziki ya kidunia. Katika kufikiria namna gani ya kuweza kuwasilisha muziki wetu wa asili au wa Tanzania au wa Afrika Mashariki kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Kwa hiyo ikanilazimu nijifunze vitu mbalimbali na kwa lengo la kuweza kuchanganya au kufuse kwenye milindimo au miondoko bila kupoteza au bila kuacha uasili wetu au bila kuacha lugha yetu au sanaa yetu. Kwa hiyo kifupi mimi nimejifunza kutoka kwenye familia na kwenye jamii ambayo nizunguka ya Afrika Mashariki, na mpaka sasa hivi naendeleza na natengeneza na pia nafundisha na bado naweza naelimisha pia kwa namna moja au nyingine kwa kupitia ala hizi za asili ambazo ni Limba, Zeze ambazo nazichanganya kwenye miondoko ya kisasa. Na nimekuwa pia nimefanya recording nyingi za kiulimwengu na pia nimekuwa nikifundisha pia wanafunzi na naendelea kufundisha na nimekuwa pia nikitengeneza. Kwa hiyo huyo ni Msafiri Zawose kutoka Tanzania. All right. Thank you, ladies and gentlemen. That was an introduction of Msafiri. Like he said, he has grown up in a musical family. His father was a very renowned artist who was in Bagamoyo, in one of the cultural or big musical centers, where he was not only a teacher but a performer, and also his family members. Most of them have also worked together as a family, performing in different places, different countries, and he has gone through that. And also has gone to an extent of not only doing his own music, trying to infuse different kinds of music, and also as a teacher of music and a lover of music of different genre. Thank you so much, dear ladies and gentlemen. If you're watching us, you're on Burudika on TV, and we have guests, like I said, we have Manuuh here, we have Msafiri, and also we have MC Nash. And I'll excuse them because they've been having a really hard time practicing and organizing themselves for the Swahili Cultural Festival. In case you realize they are tired, it's not been easy. It's been a really hard time traveling all the way from Tanzania, coming into a different place, finding yourself in a different culture, different environment, different food. I'm sure they miss home food and they miss the home environment. So don't get surprised if you see they are feeling tired. They have to bear with us because they have to be on this show. I have to let you know who they are and what they do. Meine Damen und Herren, Msafiri ist eine Künstler aus Tansania. Er ist in einer Musikerfamilie aufgewachsen. Papa war Musiker und auch Musiklehrer. Und ganze Familie von Schwester, Cousin und Cousin und die haben alle zusammen gesungen als Familie. Die war unterwegs in verschiedene Länder. Und er ist nicht nur als Künstler unterwegs, ist auch ein Musiklehrer von verschiedener Art von Musik. Und jetzt haben wir MC Nash. MC Nash, sasa tunakuja kwako. Jitambulishe, tuambie MC Nash ni nani? Naitwa kwa jina la kiserikali la kwenye hati ya kusafiria
Mutalemwa Jason Mushumbusi, na jina ambalo kwa sasa hivi lipo ambalo napenda nilitumie zaidi ni Maalim Nash. Okay. Kutokana na sasa hivi ili MC nyumbani imekuwa lina mtihani kidogo. Okay. Sasa hivi MC kwa hiyo sasa nimehamia kwenye, kutokana na kazi ninazofanya, kusogea kwa umri na neno lenyewe la MC kuwa katika mabano. Okay. Basi sasa hivi natambulika kama Maalim Nash. Safari ya muziki ilianza mwaka 1999 nikiwa shule ya msingi. Hiyo ilikuwa ni darasa la 7 kwa mtaani kwetu kabisa niliposomea Temeke, lakini hasa kujikita mzizi hasa wenyewe kurekodi na nini na mambo ya joto lile lilianza kupanda mwaka 2000. Okay. 2000 ndio joto la muziki lile hasa lilianza kupanda nilipoingia sekondari Benjamin William Mkapa pale Kariakoo, na kukutana na marafiki katika kuingia kidato cha kwanza hapa. Nilikutana na marafiki wengi sana, marafiki ambao nao walikuwa katika vuguvugu la kuinuka kimuziki. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana vipaji vipya. Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza nilirekodi mwaka 2000 Soundcrafters, lakini tulikwenda kwenye show moja nakumbuka ilikuwa mitaa ya Kiwalani, CD kapotea, ndo siujui na siujui wapi. Rafiki yangu alikuwa kidogo yuko vyombo, alikuwa amelewa kidogo, nikamkabidhi, basi kurudi ananiambia hajui iko wapi. Kwa hiyo hata redioni haukufika, ilikuwa ni masikitiko makubwa mno. Lakini watu ambao ambao hasa walionishawishi kuingia ni watu kutoka mtaani, makaka hasa hao ndio walikuwa wakija na vitu vingi vinavyohusiana na utamaduni wa hip hop. Wajomba, makaka ambao si katika familia yangu lakini mtaani, unajua wengine walikuwa tayari wana umri mkubwa, wana marafiki mitaa ya watoto kule ambapo ushuani kwenye mambo mazuri wanawatumia CD, wanawatumia santuri, basi mambo yanakuwa mazuri na wewe ukienda pale unapata kusikiliza. Kwa hiyo niligundua kwamba sehemu nzuri ambayo pengine mimi inaweza ikanipa raha na burudani na kunisogeza mbali ni hip hop. Kwa hiyo na utamaduni wa hip hop kama unavyojua ni utamaduni ambao upo dunia nzima. Popote utakapokwenda utaukuta, na kinachobadilika ni lugha. Basi lakini mambo yote yanakuwa yanafanana. Kwa hiyo kutoka mwaka 2001 nilibahatika kurekodi baadhi ya nyimbo ambazo zilianza kunitambulisha, ambazo nilifanya na kina Dully Sykes. Baadaye polepole miaka ilipokuwa ikizidi kwenda nakutana na watu, lakini kuna miaka 2002 kutokana na gharama za kurekodi, maisha na nini, basi ilinichukua muda sana kurudi katika muziki. Kutokea mwaka 2005 mpaka na 2009 na 10 ndipo niliporekodi wimbo mwingine. Hapa katikati ilikuwa tu unakwenda studio hii, kwenda hapa katika wanasema siku hizi wana neno jipya, kujitafuta. Okay. Katika kujitafuta na kujipata, basi nilikuja kujipata tena mwaka 2010, na hapo ndo mavuguvugu tena yalipoibuka, joto na ari ya kutaka kurejea katika muziki vizuri, kuitendea haki hip hop pamoja na utamaduni mzima. Palikucha sana kipindi hiko, na baada ya hapo mpaka kufika leo hii, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza na album sasa hivi zinafika 8. Lakini ndani hizo album tukianza kuchambua basi kutakuwa na album pengine 3, mixtapes 2, na EPs na single mbalimbali. Okay. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kiungo kikubwa ambacho nimekifanya katika kuhakikisha kazi yangu inasogea mbele zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia utamaduni wa hip hop nimeweza kwenda katika miji mbalimbali, kusafiri kwenda katika nchi kadhaa kwa ajili ya masuala mbalimbali ya Kiswahili, lakini pia muda huo
kuweza pia kutumbuiza kwa maana ya kupiga show. Kutumbuiza. Kwa hiyo unatumbuiza na muda mwingine unaalikwa kutoa mawasilisho mbalimbali, presentation hizo katika vyuo vya Kiswahili, na kukutana na wanafunzi wa Kiswahili. Na kama hivi unavyoona, jambo likiwa la Kiswahili, basi mimi kama Mswahili utanikuta hapo na roho yangu inafurukuta kulikweli, kuona kwamba Mswahili kwa nini nimeachwa katika Kiswahili, lakini katika Kiswahili hiki cha Hamburg mwaka huu nimo. Kwa hiyo ndio historia yangu fupi mpaka kuniona hapa leo hii na kunifahamu. Na nadhani umeona kabisa kwamba Mswahili yuko ndani ya Uswahilini. Karibu sana. All right. So ladies and gentlemen, Nash was just telling us briefly about himself, how he's grown up in his music, specializing in the direction hip-hop. And like he said, he started in his young age of the school days, and through into the years, he's done also a number of EPs, a number of albums, a number of releases, and also done work with artists who are known, like Dully Sykes is one of them. He's mentioned, he's one artist who we've been able to feature a number of times in our show on Burudika. And he's met different people in different occasions, and of course performing in different shows, performing in different festivals, and performing with different people, meeting up with also students and all these people who are doing different activities. And he's glad to be here, and I'm also happy that today we have him here, and I'm happy that Swahili Cultural Festival is coming up so that we get to meet these people and get the opportunity to have them in our studios. Meine Damen und Herren, Nash hat Musik in der Schule angefangen und spezialisiert auf Hip-Hop, Art von Musik, und hat auch sehr viel gemacht mit bekannt Künstler, auch gearbeitet, so wie Dully Sykes ist sehr bekannt in Tansania, und nicht nur in Tansania, sondern auch in anderen Ländern, weil hat auch viel Kollabos getan, und hat auch mit verschiedenen Leuten auch gearbeitet, in verschiedenen Festivals auch aufgetreten. Hat Albums auch und EPs und auch verschiedene Singles auch produziert. So, we come back to you, Manu. Yep. Sasa Swahili Festival. Imekuwaje ndio kama unaanza sasa Swahili Festival? Swahili Festival ni idea ambayo ilikuwepo muda mrefu sana. Kama Nash MC tumekutana Dar es Salaam, nikiwa nimeenda kumtembelea rafiki, tumekutana naye katika feri. Nikapenda, wanaita haso. Nikapenda namna anavyofanya biashara, nikanunua, akaniuzia CD yake, na baada ya kuisikiliza nikagundua kwamba ilitakiwa iwe sokoni, katika shelf, sio kuuzwa mkononi. Na Zawose naye pia tumekutana zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na idea ya Swahili Festival imekuwa ikinisukuma sana na kuninyima usingizi. Kwa hiyo baada ya miaka tulikuwa tunazungumza kwamba ningependa kwamba mji Hamburg, kwa sababu tunakosa uwakilishi wa utamaduni wa Kiswahili. Na kutokana na experience zao nilifikiria kwamba hao ni watu ambao wa muhimu sana, ambao watapresent Kiswahili na culture yetu ya Kiswahili katika hali ambayo kila mtu ataielewa. Kwa hiyo ilinisumbua sana, na baada ya kupumzika corona, nadhani nilipata kanguvu cha kuniambia kwamba basi anza sasa. Lakini ni project ambayo imepangwa kwa zaidi ya miaka 10. Na ni mara ya kwanza tunasherehekea Swahili Festival ama umeshawahi kufanya kabisa? Ndio ya kwanza kabisa. Kuna shughuli nyingine huwa tunazifanya hapa Hamburg na pia Tanzania, kama Made in Africa, ambao ni music, arts, dance and entertainment in Africa or from Africa, ambao ni event inatokea mara moja kwa mwaka Ujerumani, mara moja kwa mwaka Tanzania. Na Swahili Soul Night, ambapo huwa tunaalika wasanii ambao wanaimba acoustic kutokea Tanzania, Kenya ama Uganda ama Rwanda pia siku hizi. Lakini Swahili Festival hii ni ya kwanza kabisa, na natumai haitakuwa ya mwisho.
Okay, ndio tumeanza safari. Ndio, na pia nimefurahi sana kwamba umeweza kualika wasanii ambao watu wengi hawajui hapa Ujerumani, kwa sababu tumezoea kuona Diamond, Alikiba, pia wamekuwa hapa studioni, tumekuwa Tanamboso, tumekuwa na wale wasanii ambao watu wanajua, lakini kuna wale ambao wana vipaji ambao watu hawapati kukutana nao. Kama vile ulivyosema, ulikutana na Nash akakuzia CD ukasema huyu msanii anatakana uwe yuko pale nje, lakini sio ambaye anauza CD zake kwa watu mkononi. Lakini umefanya kazi nzuri na ninatarajia kwamba with time people are also going to get to know them, and people will also get to invite them into different shows. Like Manuuh says, the festival is something he's been thinking about for a while, and Corona came in between, and therefore he could not do the project, and therefore after this he sat down and thought, okay, it is time for us to do it now that it is possible. Time and life has gone back to normal, and the two artists who are here together with us today, Msafiri together with Nash, are artists whom he's met in Tanzania, and he thought the kind of music that they do should be out there and not music that people don't get to listen to. And I agree with him. I've also just said that it is important for us to get, there are so many artists who are in the background, and we only know the few who are out there in the open, whom we've already been able to meet. But for various reasons, there are some who are not out there, and therefore we don't get to experience the kind of good music that they play. Okay, changamoto. Msafiri, umepitia changamoto kupitia ukiwa katika masafari zako za muziki? Changamoto ni nyingi kwa kweli. Labda tu kwa kuzielezea chache. Ni kwamba kwa aina ya muziki ambao naufanya, kwanza tukirudi nyumbani, ni kitu ambacho kwa sasa hivi kimesaurika na wala hakina nguvu. Ni kitu ambacho nakiona kimepitwa na wakati, hakina mpango, na wala kistahili na wala kizungumziwi. Kwa hiyo hakina nafasi kiujumla. Kwa hiyo tunapohitaji jambo lolote, kwa sababu kutokana na shughuli zetu za kusafiri na vitu vingine, ni kweli kuna sehemu bado tunahitaji serikali itusaidie, labda vibali vitu kama hivyo, au hata wakati mwingine kupata mikopo kwa ajili ya kuweza kutunza hivi vitu. Bado ni changamoto kwetu, kwa sababu tunaona labda sijui kwa sababu zipi, lakini changamoto kubwa inatukuta. Kwa hiyo tunajikuta kwamba ni 99% ni juhudi zetu binafsi, na tunalia na machozi yetu ndani, kwa sababu tunajua hivi ni vitu ambavyo ndio Afrika. Na maana mfano kama leo tunazungumza Kiswahili, tungeacha kuzungumza Kiswahili je? Tungetambuana vipi? Ungekuwa kuna utamaduni. Kwa hiyo hizo ni changamoto moja hapo ambapo tunakosa. Ya pili pia ni kwamba kwa sababu kutoka tunakosa msaada na tunakosa thamani nyumbani, na ndio maana tunapokuja huku tunakuwa hatutambuliki. Yani japokuwa tunafuata sheria zote, lakini sheria na sera na sehemu nyingine bado hazitambui uwepo wetu. Kwa hiyo ndio maana sisi ni wanamuziki huru ambao tutaki kufungamana na sehemu yoyote, kwa sababu lengo letu ni kwa ajili ya kutetea jamii, na lengo letu pia kwa ajili ya kutetea vizazi vijavyo. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo unakutana nayo ni kwamba unakuta hivi vitu ni jitihada binafsi zinafanyika, lakini bado utakabwa kwenye kodi, utakabwa kwenye vitu vingi sana ambao unatakiwa ulipie BASATA au wapi, wakati tunajitafutia wenyewe njia, tunatafuta wenyewe kila kitu, hakuna kitu chochote. Lakini utakuta kama unahitaji kibali au unahitaji sijui kununua mti au kupata kitu kingine, kunakuwa na vikwazo vingi sana. Sasa hii ni changamoto kwetu sisi kubwa sana, inatukumba, kwa sababu ungekuwa unajaribu kutuangalia kwamba hawa watu wanajaribu kutunza kitu, kwa sababu hii ni kama makumbusho. Sisi ni kama tupo makumbusho, kama leo tunaua makumbusho, kuna sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo na pia vile vile, kwa sababu hivi vitu havina, na maana kama sisi tutaondoka, tutakufa, hakuna tena kitu ambacho kitachokuwepo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sisi kwetu, kufikiria nani au wakina nani au jamii gani ambayo tunaitengeneza sasa hivi ambayo itaweza kuja kufanya hivi vitu vikawa kuwa hai. Kwa hiyo changamoto tunafikiria ni nani tumpe, nani tumshirikishe. Serikali hawataki, taasisi zenyewe hawatusikilizi. Hata tukienda tayari wanasikiliza watu
pia mipango ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kusupport hivi vitu ambavyo inaletwa na wageni, hiyo haiwafikii walengwa. Haitufikii walengwa kiujumla, kwamba inawafikia wale ambao tunawaita janja, wanajaribu kutengeneza wanavyojua wao, basi hivi vitu vinakuwa vinakufa, haviendi, na kilio chetu hakisikilizwi na wala hakifuatwi na wala hakina maslahi yoyote kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa sana hasa kwenye jamii yetu ambao tunakutana nayo, ambayo hatuna mtu ambaye anatuwakilisha kwenye sekta au kwenye serikali ambaye mwenye mapenzi ya lugha, mwenye mapenzi ya sanaa, mwenye mapenzi ya music, ambao unabeba na taifa letu, unabeba pia jumuiya yetu. Okay. Hakuna. Kwa hiyo kwetu sisi ni kilio kidogo. Okay. Yeah. Sawa. Na kabla hatujaendelea, pengine utatuchezea kidogo tusikie. Hii itachezwa. Okay. Hii inaitwa Limba. Ambayo ni hiyo wanasema thumb piano. Okay. Lakini ni piano. Limba la kudonoa kwa vidole gumba. Kiswahili. Okay, that's a hard one. So this is a traditional kind of a piano. He says it is played with the thumb. And he'll tell us just briefly about it after this. Let's give him a moment to play something for us. Nikimba kwa mada amani, amani. Ninayo furaha nikimba kwa mada amani, amani. Ninayo furaha nikimba kwa mada amani, amani. Kionjo tu. That is beautiful. That is beautiful. That is a taste of the kind of music that Msafiri plays, and that is a thumb piano, traditional kind of piano. Das war nur eine kleine Stück von was Msafiri spielt. Das ist eine Daumenklavier. Es ist auch traditionell, würde ich sagen. Und hat mir gefallen. Ich hoffe, dass euch auch gefallen hat. And yeah, Manu, what do you say about this? I was born in Arusha City. I studied in Arusha City. So I am a city born. Okay. And it moves me. Okay. I had a pleasure to record his 4th album, if I'm not mistaken. And I was enttäuscht. I learned a lot. Okay. As a producer, it was a pleasure. And every time I see him on stage, them on stage, I feel treated. Oh, that is nice. It It's is the home that I never experienced. All right. Meine Damen und Herren, das ist eine Daumenklavier. Und ja, Manu hat gesagt, die haben sich in Arusha auch getroffen. Und er hat von ihm auch eine Single, oder das war eine Album aufgenommen, als er diese Gerät gespielt hat. Nash, tunakuja kwako. Utatupatia sauti kidogo. Nataka kusikia michano kidogo? Kidogo tunataka kusikia. Basi Msafiri kidogo achukue tupate Kiswahili kidogo. All right. Yeah. Swahili Culture Festival. Yeah.
nipo mitindo isabati, vina mwanzo mwisho na kati na hau misamiati, riwaya na methali, ngano chochea nakshi, ladha kitanza, desturi mwamba mila kwanza, utamkolea hadithi tamba, nite sul, tano Pemba julikana kwa kilemba, mkali kama andanenga, kimombo kwenda, Mswahili safiri mabara yote tanua, kamusi zote funua, hii kaya gani, waulize wazaramo waukae wa nyumbani, Mswahili asili na mizizi yake pwani, salimu ramani, Kilwa Bagamoyo Sanjari na Zanzibari, naweka jiwe la msingi, bahari ya Hindi, kuliko na watundu wa maneno na mafundi wa misemo, jivune kuongea Kiswahili kinakiri kama pwani na mapishi, na huu ndiyo urithi wa thamani. Kiswahili lugha yetu, Bantu asili yetu, Shupata shungwaya imefika Ulaya. Kiswahili lugha yetu, Bantu asili yetu, Shupata shungwaya imefika Ulaya. Wow. Sijui kwa nini sikuzaliwa msanii. Jamani. I don't know why I was not born an artist. This is beautiful. That was Nash, of course, with his lines. Like he said, he's in the hip-hop direction. Beautiful. And of course, accompanied by the instrument. You've heard how the instrument goes. That is beautiful. Meine Damen und Herren, das war Nash mit Hip-Hop-Musik, Art von Musik. Und zusammen mit Msafiri, mit dieser Instrument, der er gemacht hat. Das ist die Daumenklavier. Und das hat mir sehr gefallen. Und ich hoffe, das hat euch auch gefallen. Und this is Burudika on Today TV. And remember, the best and the latest of East African music. My name is Carol Kay, and our guests are here. Manuuh is here, Msafiri is here, and Nash is here. And the three of them all the way from Tanzania. And remember, Burudika features the best and the latest of East African music. And we are going back to our roots, the tradition of Swahili music, and this is some part of it that you're watching today. So Manuuh, I come back to you. What are your plans for the artists after the Swahili Festival? Is there anything you're planning to do with them after that? We are having some recording sessions as usual, because there is where our love is. So but Msafiri Zawose anaendelea na safari yake. Atakuwa London kwa show 2. Na Nash MC pia ataendelea kwenda Sweden, na kule ana shughuli, na pia amefika hapa kuanzia tarehe 17 mwezi wa 5. Okay. Alikuwa busy sana, amezunguka sana Ujerumani. Okay. Na Zawose yuko busy sana. Na wasanii wengine ambao watafika, wengine ambao wameshindwa kufika hapa, wengine wako katika shughuli nyingine, wengine bado watasafiri, wengine wako kwenye ndege sasa hivi. Kwa hiyo tutapumzika kidogo, lakini tutakuwepo mwisho wa mwanzoni wa mwezi wa 7 kwa ajili ya shughuli nyingine ndogo ndogo na studio sessions. Okay. Sasa wakisha safiri watarudi tena hapa Ujerumani? Ndio, watarudi Ujerumani. Wataondokea Ujerumani. Okay. So, ladies and gentlemen, like Manuuh has said, they are here. After the Swahili Festival, they will still be performing and in other areas. Msafiri is going to London, and Nash is going to Sweden for other performances. But after that, they are coming back into Germany to do some recording sessions. And of course, they also have other plans that we will get to know. They will let us know in case we need to be there. We shall make sure that we are there. And I'm glad and looking forward. And I hope that you're also enjoying this session on Burudika coming through Today TV. And of course, it's going to be beautiful. It's going to be beautiful. So, Msafiri, mtu anaweza kukupataje? Niseme akitaka kusikiza muziki wako ama kujua vile anaweza kuungana na wewe, anaweza kupata kwa njia gani? Mimi muziki yangu yote inapatikana kwenye online platform zote. Spotify, iTunes, Amazon, inapatikana Msafiri Zawose. Lakini pia unaweza kuwasiliana katika njia ya kawaida kwa email, kwa lolote lile, kama mzawose@gmail.com. Lakini pia unaweza kupata
kupata updates chache kwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Zawose, na pia unaweza kuangalia kwenye YouTube baadhi ya kazi ambazo nimefanya na nyingi tu kwa jina la Zawose. Na pia vile vile kwa kipindi ambacho niko hapa ni nafasi nzuri wao kuweza kufika kwenye Swahili Festival. Ndio utakao tunapatikana hizo ala zote nimekuja nazo hapa. Na pia itakuwa ni nafasi nzuri kwa wao pia ku-interact kwa karibu zaidi. Lakini zaidi ya hapo, kama mtakosa nafasi, naweza kutafuta kwenye mitandao ya kijamii na kusikiza muziki wangu kwenye online platforms zote kwa jina la Msafiri Zawose au Zawose. Okay. Und Msafiri ist zu finden auf verschiedene Online-Plattforms und dort kann man noch mehr Musik von ihm hören und auch mit ihm auch in Kontakt erhalten, wenn man das möchte. Und er ist auch immer noch hier und er hat auch gesagt, dass er werde uns auch in der nächsten Zeit vielleicht auch hier sein, damit Leute auch mit ihm Kontakt auch nehmen kann. Na Nash, au kutuambia unapitia changamoto yoyote katika safari yako ya muziki? Changamoto ni uelewa tu wa utamaduni wa hip hop kwa ulimwengu sasa hivi umebadilika sana. Tumekuwa na mtandao, tumekuwa na teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo kadri ambavyo teknolojia na mitandao inavyopanda moto zaidi, na watu ama kizazi hiki cha kutokea hapa tulipo ambacho kinafaidi matunda ya teknolojia hakina uelewa mkubwa wa utamaduni wa hip hop ulipotokea kihistoria. Wengi wanafikiri tu ni kwamba Marekani, lakini waliochangia kwa kiasi kikubwa utamaduni wenyewe ni watu weusi, lakini wao hawamiliki hichi kitu. Unaweza kwa sababu katika ulimwengu tuliokuwa nao kuna falsafa moja ya kwamba haiwezekani kila kitu kikaanzia kwako. Sisi tupo Tanzania pale Dar es Salaam, lakini tunasubiria mchele mpaka uvunwe Kiela. Tunasubiria nanasi itoke Kiwangwa Bagamoyo. Sasa kama ni hivyo, hata muziki, kuna muziki utaanzia eneo fulani. Makusudi tu inatokea. Hata huku nje Ulaya na Marekani wanavyo vitu wanavifanya vya kinyumbani kwetu. Ndio maana tunabadilishana. Kunakuwa na kubadilishana taaluma ama maarifa. Wanasema hiyo cultural exchange na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hapo sasa kwenye hawa vijana ama kizazi hiki tulichokuwa nacho sasa hivi kuelewa historia halisia ya utamaduni. Hip hop sio kama watu wameiga. Hii imeigwa kutoka Marekani, hapana. Marekani wana vitu vingi hawazalishi kwao kama chakula. Vitu ndio iko hivyo, yani haiwezekani wewe ukawa na kila kitu. Mafuta utasubiria Arabuni, sijui hiki kitatoka huku. Kwa kila muingiliano ndio dunia ilivyotengenezwa. Kwa hiyo huu ni utamaduni, ni muziki ambao watu wanauishi, na lengo lake kubwa hip hop ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kuyainua yale mavuguvugu ambayo harakati za watu mbalimbali. Ni chombo cha kusemea. Kusemea nini? Kusemea vitu chanya. Kama kuna matatizo, kama kuna nini, lakini unavipeleka katika ujumbe uliokuwa chanya ili viweze kupatiwa suluhisho. Sasa kizazi tulichokuwa nacho leo hii hakina maarifa ya kutambua kwamba hip hop ni kitu gani ili waweze kuingia ndani yake, na pengine ingewasaidia zaidi. Kwa hiyo changamoto inayotokea ni kwamba unapokwenda sehemu, unapojitambulisha kwamba wewe ni mwana hip hop, alafu sio vile walivyozoea wao kwamba mbona huyo hatumuoni na vitu. Unajua wamezoea muonekano. Unaposema msanii wa rap ama hip hop, kuna muonekano watu wanautarajia kutoka kwako. Sasa hawaukuti, unakuta tu labda una ndevu hizo umezichana vizuri kama za kwangu. Unaona sasa mbona jamaa sio hivyo, huyu sio shehe huyu. Naambia hamna, sio shehe huyu, ni mchizi anapiga hip hop safi kabisa tena iliyonyooka. Kwa hiyo tunakutana na changamoto ya aina hiyo ambayo mimi huwa mara nyingi najikita zaidi kwenye kushawishi watu wasome sana, waelimike sana, wajitahidi sana kusafiri. Kusafiri sio lazima uje Ulaya na Marekani. Unaweza ukaa pale Tanzania ukaenda mikoa yote ukajifunza. Yani pole pole, kwa sababu
inakutengenezea upana wa akili, kufahamu mambo mengi. Kwa hiyo inakujenga wewe. Kwa hiyo ukiweza kufanya hivi vitu vyote, ukiweza kulifuatilia jambo na ukalipatia maarifa yake, ni rahisi kuelewa hata mtu mwingine ukikutana naye. Mimi leo hii siwezi kumshangaa msanii wa rock, siwezi kumshangaa msanii sijui wa jazz. Hivi vitu vyote kwangu na vifahamu. Ni kitu gani nafanya, kwa naheshimu kila aina ya kile ninachokifahamu. Okay. Safi kabisa, lakini si kwamba mtu mwingine akikuona ndo kama hivyo hajui hip hop, anatarajia vitu tofauti kutoka kwako. Okay. Kwa hiyo ndio changamoto tunayokumbana nayo, na tunawaambia vijana ama watu ambao hawana ufahamu kuhusu hip hop, tunawaomba tafadhali, siku hizi kuna teknolojia kubwa, waingie katika mitandao, watafute mihadhara mbalimbali, watafute mapitio, machapisho, waweze kujifunza kuhusu hip hop. Okay. Na kwa hali ya kusambaza muziki yako ili ifikie watu, pia kuna changamoto ama hiyo unapata unaifanya kwa urahisi? Changamoto hiyo ndio kubwa mno. Nyumbani Tanzania kuna tofauti kidogo, ama hata Kenya pia. Nimeenda Nairobi mara kadhaa na Mombasa. Yani Uganda pia, Kampala, yani tunafanana. Sasa hizi online platform ama digital platform, ili uweze kupata fedha, kumekuwa na hii changamoto ya kuweka muziki katika digital platform. Ni katika mtindo wa kutangaza ni nzuri, lakini sasa kwa mtu kama mimi, 100% nategemea kila aina fedha yangu itoke katika muziki. Okay. Sasa nikiweka katika digital platforms, naangalia na namba ya washabiki wangu. Namba ya washabiki wangu hawawezi kuniletea $5,000 kwa miezi mitatu. Hawawezi. Kwa hiyo nikitoa album. Kwa hiyo nitashindwa kuweka pale, nitakuwa nimeweka labda kama vile kwa ajili labda ya promotion, lakini kifedha sitopata, kwa sababu nitachelewa zaidi kuyafikia malengo yangu. Lakini njia ninayotumia mimi ni kuuza physical, ama kutumia sasa online yangu ni ipi? Online yangu mimi natumia email, natumia Telegram, natumia WhatsApp. Kwa sababu teknolojia inapokuja wanasema lala nayo, yani umo. Kama vile unavyokata kona kwenye barabara, wewe unalala nayo. Okay. Kwamba sijaweka katika Deezer, Spotify, iTunes kwa sababu sio sipendi, ila nina sababu maalum za kufanya kwamba kwa nini sijaweka. Ninapotoa album na malengo, nataka nifikie nipate pengine euro 10,000 katika albamu hii, milioni pengine 25 ya Tanzania. Hii albamu hii nitaiuza katika mtindo huu. Uzuri ni kwamba zamani tulikuwa na changamoto, kiuza hivyo watu wanarushiana muziki. Sasa kuna mabadiliko kutokana hizo teknolojia na watu kupata elimu. Mnapotoa elimu zaidi, watu wanabadilika. Tulitoa elimu sana kuhusu music piracy, kuiba muziki na nini. Wewe unafanya kazi, huyu anafanya kazi, wote mpo ofisi moja. Albamu inauzwa 20,000, huyu ananunua, wewe unataka huyu akutumie. Tukawa tunawaambia mbona hiyo haijakaa vizuri? Wewe uletoa 20,000 ya 10,000, huyu si naye anafanya kazi kama wewe, mnakuta ni marafiki. Kwa hiyo kweli bwana. Kwa sasa hivi tunapata fedha kwa sababu gani? Watu hawana muda tena kutumiana muziki. Kwa hiyo nikiuza mwenyewe miezi michache ninatengeneza fedha nyingi. Lakini baadhi ya watu naowajua maarufu wanaofanya kitu kama changu waliwahi kuweka katika, ilikuwa ni Boomplay, kuna nadhani unaifahamu. Alipata $15 baada ya miezi 4. $15 hapo kama 40, akashtuka. Akanipigia, nikamwambia fanya 1 2 3. Ndani ya miezi 2 baada ya kufanya nilichomwambia, akapata milioni 4 ya Kitanzania. Sasa akastuka, akasema mbona kama hisi, na hajatumia gharama yoyote, ni email. Ametangaza tu bwana kama nauza kwa email, Telegram na WhatsApp. Watu wakawa wanamcheki moja kwa moja. Kwanza kikwetu kinyumbani pale, mtu anasikia raha kuchati na msanii. Nimechati na Msafiri leo. Kwa hiyo hiyo ndio namna ninayotumia. Lakini mtu akitaka kunipata zaidi, video zangu, mahojiano, anakutana nayo hapo katika YouTube. Akiandika tu Maalim Nash, basi anapata kila kitu changu pale. Okay. Naam.
Thank you so much, ladies and gentlemen. You're watching Burudika TV. Unfortunately, I know some people are wondering why are we speaking in Swahili for a very long time. But as for Tanzania, the first national language is Swahili, and the other languages come thereafter. So we tend to communicate a lot more in Swahili. But like Nash said, he's facing a number of challenges in his music journey. Of course, getting his music to reach out to the people because he has opted not so much for the media platforms that people are used to where they place their music. He's named quite a few, but he said you can still find him in the social media. But he says that personal contact with people has made him be able to reach out to more people, and he finds it a better way to reach out to the people. The other thing he said as a challenge is the culture of hip-hop. There are some people who don't understand it, and therefore they interpret it in their own way. And like he says, it is important to take your time and get to know what hip-hop is all about, and you will get to enjoy. It's a medium or a way in which messages can be sent out to people. Good messages, whatever is happening in the community, political messages, and that kind of messages that reach out to you. And this is on Burudika special with our artists all the way from Tanzania. Meine Damen und Herren, eine ganz kurze Zusammenfassung von Nash. Hat gesagt, dass hat ein paar Schwierigkeiten in Musik erlebt, und die erste Schwierigkeit ist, wie die Musik an die Leute bringen kann. Meinte, dass verschiedene Art oder verschiedene Plattforms bieten, wo man ihre Musik verkaufen kann oder Leute zuhören kann. Aber meinte, dass mit das erreichte nicht so viele Leute, und dadurch hat entschieden, dass ihre Musik direkt Kontakt mit Fans aufzubauen, damit eben die Musik ganz schnell ankommen kann. Und zweitens hat auch gesagt, die Kultur von Hip-Hop. Viele Leute verstehen diese Kultur nicht. Die haben in ihrer Meinung, ihre eigene Meinung oder ein Bild in ihrer Kopf gebildet oder vorstellt, dass Hip-Hop-Musik ist eine bestimmte Art von Musik, aber meinte, dass es ist eine Medium oder eine Art, wie man Leute erreichen kann, mit Leuten sprechen kann über verschiedene Themen, so wie Politik, Kultur und verschiedene Sachen. Msafiri, maneno yako ya mwisho? Mimi ningependa niwakaribishe wote kwa mara kwanza kwa tamasha la utamaduni wa Kiswahili. Nadhani wataweza kujionea na kujisikilizia na kushuhudia mambo mengi sana ambayo na imani sehemu nyingi pia hajawahi kufanyika, kwa sababu hata Tanzania kule hatuna tamasha la Kiswahili. Ingawa kuna kuwa na vilinge vya Kiswahili, sije kuna tamasha. Kwa hiyo niwakaribishe wote, na sisi tunasema kwamba mwingine amwambie na mwingine amwambie mwingine, ni waje kushuhudia sanaa ya Kiswahili na waje kuona mchanganyiko wa Swahili, na hata watu wa hip hop pia watakaribisha kuweza kuona huo mmeng'enyo wa Kiswahili ambao una mchanganyiko. Unaweza kumwona Nash akiwa anaimba kwenye Limba, kuna milindimo ambayo haijawahi kuzoeleka, tofauti na wale watu wenzetu ambao wanakujaga na mitindo mbalimbali. Kwa hiyo tamasha la Swahili lina mchanganyiko mkubwa sana ambao lina future kubwa sana ya Afrika Mashariki kwa kupitia muziki. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi. Kwa hiyo rafiki amwambie na rafiki mwingine aje ashuhudie ile tamasha, ambapo kutakuwa na michezo, kutakuwa na misosi, vyakula, kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinajumuisha Swahili. Kwa hiyo karibuni sana na tunawasikilizia sana. Okay. Nash, maneno yako ya mwisho? Hakuna maneno mengine zaidi ya kuambia watu wa jiji la Hamburg waje kwa wingi, wa Afrika na watu wengine hapa wenyewe wa mji wa Hamburg waje kwa wingi sana. Tunawakaribisha waje kushuhudia utamaduni wa Kiswahili, na Waswahili watakutana nao hapo, lakini pia kujionea bidhaa mbalimbali zinazotayarishwa na watu kutoka Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawaomba tafadhali waje watuunge mkono, na tunawaambia na sisi tutawapa mkono ambao wametuunga. Okay. So, ladies and gentlemen, you are welcome to the Swahili Cultural Festival. And like Manuuh has said, it is not a one-time thing. This is the first time. And it is going to be there every year, hopefully. And we are hoping that we are going to have that opportunity to get to meet and to interact with different artists from East Africa. And like Manuuh also said, Swahili Festival is not only about people who are Swahili speakers or
from Swahili countries, but it is for everybody, and it is a moment where one can experience that culture, can also get to have a feel of what it means through music, through food, through clothing, and through other forms, and of course interacting with the people. I'm looking forward to having this great time with you. And remember, Burudika features this because this is what Burudika is all about. Burudika means to get entertained or to have fun, and that is what this whole concept is about. Thank you so much. That was Burudika. Na kabla tujamaliza, mtatuimbia mara moja alafu ndio tuondoke pamoja. Dondosha vyombo bwana. Tutachukua Kiswahili yetu. Okay. Sawa. Ungepiga na nini kwenda kidogo Kiswahili. Kiswahili lugha yetu, Bantu asili yetu, shupata shungwaya, imefika Ulaya, shupata shungwaya, imefika Ulaya, Kiswahili lugha yetu, Bantu asili yetu, shupata shungwaya, imefika Ulaya, shupata shungwaya, imefika Ulaya. Tunawakaribisha wote kesho kutwa. Tunawakaribisha wote kesho kutwa. Swahili Culture Festival. Swahili Culture Festival. Manu, pele. Hey. Mwanangu, karibuni Swahili Festival, utamaduni wetu, tunawakaribisha wote. Karibuni, tugotile ambagi abawe, tunawakaribisha Jumamosi saa 6 tarehe 24. Wow, that was beautiful. That was beautiful. I feel touched when I listen to traditional kind of music. And my ladies and gentlemen, that was it for today on Burudika TV show. My name is Carol Kay, and my guests today were Nash right at the end, and then Msafiri, and then Manuuh of Swahili Records were on Burudika today. Thank you so much, and all the best, and until next time, my name is Carol Kay, and I say bye for now. Meine Damen und Herren, das war's für heute. Zu Gast heute war Nash, Msafiri und Manuuh aus Tansania. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ich bin Carol Kay und auf Wiedersehen. Asanteni sana kwa kututazama siku ya leo, na ninashukuru sana wageni wetu wamekuwa hapa studioni, Nash pamoja na Msafiri pamoja na Manuuh, na ningependa kusema tuonane tena mara nyingine. Asanteni sana. Kwaherini and bye for now.